IEBC chairman Wafula Wanyonyi Chebukati ameendelea kujipata pabaya baada ya jambo hili kuweza kutokea. Odinga big blow ni big blow kwake Raila Amolo Odinga, baada ya pia jambo hili kuweza kutokea hii leo. Aliyekuwa ameendelea kuzungumza kuhusu bwana Wafula Chebukati, ambaye amesema kuwa aliiba kura huku akitaka tume mpya ya IEBC iweze kuteuliwa tena, jambo ambalo serikali imeweza kuhesitate kulifanya. Kabla nikujuze mambo haya, subscribe, finya alama ya kengele na nikujuze mambo yanayojiri. Raila Amolo Odinga sasa anataka IEBC chairman aweze kuteuliwa kwa sababu ametaja kuwa kuna njama ya serikali ya kutaka kuweza kufanya mambo hayo chini ya maji ili kuweza kurule in their favor, ili waweze kupata ushindi mwaka ujao ama mwaka wa 2027, uchaguzi mkubwa ujao. Subscribe, share video hii na uweze kuturn on alama ya kengele ili uzidi kupata